ebara nendo ere ya wete kio neti gete made kagere yohiki geto micha usini oro wete ebara wete kio neuroga neti ya na neware kia lafari we muhonoku wala ni aroga usio purity vita umeipiga e imani umeirita na umekamirisha ukiwa mrembo katika wokovu na hauja teresa ile motirona eo yagere ile hau motire seje motire trekwane kama fukune mamadiko kwane kama fukune makwa gai make hiko ilwa na tuadeka gogo wa trehera uiki tuadeka gogo ate adwaya ni mahota nete kogo nye diara giande to nyike siya keki joe fureka yo ulire ukaha Unajua hamjai ona keki nakatwa na mwanamume na mumama a gentleman and a lady No muresi ndia gutwara ku Charles ni ndiaragia ndeto nyingi cia keki haha ni uhoro cio wakurumburia wetikio cio murwireire na ni marenda kugwatia tawa ni marenda Njei ni uki ni uki ya waya Nangoze ila duhasifonye laisi Tupige makofi mazuri Tupige makofi mazuri kwa hiyo mwanga Amao wameuasha Kwa kumeremeta Kwa kupendeza Nike mudaradhima hiyo kitu kama hiyo Muhakikishe ndoa yenu imeendelea kuwaka Muhakikishe hakuna mtu ameingia katika ati Yenyu kuja kuwadunisha moja na mwingine ama kuweka furugu aweze kuzima mwanga katika maisha yenu na mwanga tumeuwasha siku ya leo ukaendelee kuwaka ndani yenu kwa dhiki na kwa raha simuliambiwa hivyo kanisani kuwe kuna shida ama hamna muhakikishe imewaka it doesn't matter situations it doesn't matter mambo ni mazito kiasi gani Haijalishi kana kwamba wewe pure atichao sana job basi itabidi ujikaze itabidi mwanga uendelee kuwaka amen na kwa hiyo tutaendelea na step hiyo nyingine na nyinyi mmezoea ati wanaanzaga na kukata keki enyewe keki ni maridadi hii purity and Charles the bride and the groom na hiyo ni mzuri sana Lakini sisi tunataka kuanza the other way. Tunaanza na champagne. Kwa nini tunaanza na hiyo? Kwa wale ambao walianzisha na ororeka na ni alcohol, kwa dutao sino wakoroti alcohol, kulikana na maudu maria gweraga, tunamiga hahadhi, tuhigure zoda, tunorakana ni hali content ya maudu mashio. Adua, kamu arorana, amutalaza omete, ini ya mulagraga. Ado ni beda apa kata oma? Kagura ya masugua na ya meroni, o kagura na ya na ya grapes. Yes. Ate ni ya grapes. Ni gue di free auga. Kuhu ne gue ta moduri moruga mere nuwa hikyo yo. Na ya onya mueno. Muga mua. Ama dia make nuga lo hiki. Ona ni kia tuwa kere wani. Onawe ino nyeto noru ndeira kwa hiyo nuru ndeira kwa hiyo ekoroga nilikuwa ninasema inatumikaga dapi mafa moy hau so so na huka moy hau nya mwana tijohi neno e na inagio ekahikorerwa ekaroga iguru netewe gitakoni ogotos na wewe mwire tiwe wa doktaza tutroka uhiki waku urore wega nya moyo ore hikuragu kana ni atia bravo ni wetu atereire turari obo ni getha urekererie maundu ma nondu gakimaitireria ti kumaitirinya inainia biyo ucoke u inainia biyo nororia iguru dukane ni andu mari noru karo nye mwana wa kamera my brother ahali mokana mwana nondu gaitirau cha usido di haria igetha mworo mbisa moitekerwa moitekerwa nyuma ni kamera mundu bikibiko ni ndu mwino Leo adwa kamera mpage menye no kuhura kurera athie na kurera uma ndio hiyo ndio hiyo Wesi manwe ndo watu pidia Kwe faga
Nwa iwa chansi ya waga ne teke teke. Ate niyo gini gorete. Sao, sao, eh. Kitipewa iyo. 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 Apo, mire kini ya gini koro. Kini ya gini koro mimi. Ona, anewe tiki ya mante kiro. Neki, otaka koro eno ya gini koro. Charles, we are proud of you. Are Charles na Purity na bere ya mamu kirete nigwenda kuhe Purity kana no uhoidage yore ya mathi handu kuria mwiha mwe mukidite ni wewe chalo ni yeye uwe ndu hoyaga ndiye na aradini dire ishi evala let's Everlasting God, our Father and our Master, we thank you for this part, Jehovah King of Kings. Santi Bwana, kwa siku mzuri umetupa. Jehovah God, even as you are going to partake this food, we pray that King of Blessed in Jesus' name. Amen. Amen. Tunawakabidhi hii kisu, na kama wameshikili. Ngeyaluti. Ngeyaluti. Kerea kerasina, kerea kakoro kwa hedeo. Owo, nedele ya Charles. Na niwe kako igana hiri, niwe nimepata kiti ya mama county, nitakuja kukata keki. Niwe sijapata iyo fursa, nitakuja kupata, kukata keki. Na nimeweka nadhiri hiyo Charles, kwa hiyo hii timu yangu. Msishangae, msishtuke tuko, naendelea. Niyo sisi hao, tupigani tupita angalau. Teremusha Yefungekua pandile nyingine Tunakata na wewe Dunga Uwa unadunga Teremusha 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 Yefushikilia Teremusha Teremusha Dunga As Tam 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 Iye Santa Kata keki, kata DJ, huko naye ama tuimbe kwa mdomo. DJ. Kata keki, kata. Kata keki, kata. Yes. Kushuhudia wakipeana fankuli ya mchana wa siku ya leo fankuli yao hadharani ya kwanza na tunataka kuamini jinsi mtakavyofanya ndivyo mtaendelea kwa sababu niliwaambia mimi siwaambii maneno ya mchanganyiko wa Bluebird na mambo mengine ninawaambia mchanganyiko wa rohoni kile ambacho mtatilia maanani kuhakikisha ndoa imeimarika kwa upendo na kudumisha cha muhimu sana hapa Purity ni kudumisha kwa hivyo napenda Purity, tuambie kama hii keki iko na chumvi, tuambie kama ni kitamu. Na kwa sababu ni wewe ulipika.
Dora Shubi. Nejamu. Oh. Awa ena shama. Nzoro dikinya emrege. Lungu tu wale Charles. Kwani iko nini? Leo viu gashari ya mudhuri ukimutwalira irio wasimamizi wa ndoa hii ili mkaweze kuwatambua katika kuwapa na msonge ndani ya hema ili picha zetu zitokee zikiwa sawa. Utikalora mbodi kwa mwikarage. Ninapenda kwa furaha kwa sababu hatitaraji waitwe kwa kusuluhisha. Hiyo hiyo ndio hiyo hiyo makofi makofi makofi. Thank you so much. Purity, utambulisha baba yako wa ndoa. Jinsi utakavyokuwa kumpakulia anapokuja kwako kwa raha. Kwa sababu sisi hatutarajii sururu. Basi ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo. Thank you, thank you, thank you. Na nimo tuwekiri ya karimu na ruhe na leo ndirenda mule hero keki. Basi, na kasonda muja wapea. Kila mtu nitamu kweli DJ yedelea. Nitamu sana. Tuwasaidie. Thank you so much. Na basi kwa sasa DJ Jeffrey, tunataka keki ya kwenda pande za wazazi. Purity marenda kuhea shiari yao nigeza na umaigwe kuliambe kwenda mwenda kuwa pira mwena oliku mwena oliku mwena olitu
Amelisha mama, Amelisha buka, tupige makofi mazuri. Ndiye huyo, analisha shosho. Shosho keki diyo hiyo, ayo keki shosho. Tupige shosho makofi mazuri. Analisha nanti, diyo hiyo, diyo hiyo, diyo hiyo. Songa pare ya juu, nisha nanti nanti. Kisha, twende moja kwa moja. Yo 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 go to pick up Makofi. Yo wapata. Yeah. Yo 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 tumpigie Makofi asante. Basi mtabadilisha na Charles. Chukanga na hawakukuja. Kuna wageni hawakuweza kufika katika harusi hii. Kwa hivyo mtawapatia kipande kipande. Na wao wakushuhudia asante. Mtapita hivi chat. Wewe ni mrefu. Ngoje baba zenu. Basha. Hapo tuko hapo. Ndio hiyo mwili. Ukienda kwa mzazi. Naomba pray. Tuone wanataka kuanza wapi. Wacha tuone. Charles, wewe ndio unalisha hao sasa. Angalia huko. Mama hiyo nene uliamrudia. Ni makofi. Asante. Hiyo hiyo ya mama. Hiyo hiyo ya mama. Mama kielia kirazi mwa alikia kumenia. Hiyo hiyo ya mamu makofi mazuri. Tuwalishe shosho, mina ona shosho na buka wako hapo. Basi tuwalishe Charles na Purity. Ogu wemora hama helio. Mwaji woi karakwayo. Mwali ya kakuhekasha opini tipu. Nodoka ili yako mwaji managari nene. Gari pugu pugu yako hiko kakaputi. Mwaji ya kake shopping kelipo. Mwaka mshoketi ya nalipa. Dio mwaka ona mwakote. Mwaka hikora. Bukara kena nyeito. Kana niapia. Chasi anasianyu. Kuma meka kediko. Aduare motire na guda marara muradi nete na bahasha. Baka muradi mana mahoya na maudumage maigina matina hata wakinya. Mwede mwke mwonie ne mwodiri yohiki na nema ne kumano wiki. Gaiwa mwaro muradi ma. Na mwke mahoya gire. Basi tunajea moja kwa moja. Hadi kwa meza ya keki tu anacheka na aliyetu. Mimi ndio ile tena na yeye kweli. Na kachao shughuli ya dhani rolete kwa mama ya ndio njega. Haya mena. Ale mutare na azuri. Moro maga ga yaro mutaidia. Na mama ya ndio njega. Ona nyumba ya corona mudenya ta mothe mahe mahe keki purity. Nasi wote ni tushangilie watoto wetu wanapokea keki ya sateni. Sateni. Ni tamu, Hawa. Hawana. Hawa. Where?
Tutale na bodu mweno ayo. Kuna mutu musisana. Hana mutu. Ito watu kumi hapa wana mutu. Yeshit, itasa. Yaje. Yaje mzito. Watu wako pale. Kama una, ipake. Kama ni yaje. Usiwachilie get. Hakikisha umetupa mshale di. Hakikisha umeokoka. Usawako hawa umeokoka. Iyo iyo ni uwe Charles, analisha warembo wake. Na watoto wetu, wamepewa. Basi mkisha tukua keki, jifu. Minapenda kuwatapea watoto kwanza huko watu ya wili. Tuwe na walimu wa Sunday School. Tuwe na walimu wa Sunday School. Inisema watoto wote watakuwa pande ile. Na watoto wote wapange laini vizuri. Ili wapewe keki kwa taratibu. Tuwe na walimu wa wili wa Sunday School. Nyuma yake hapo. Ule mzee anaamrisha pale anafanya kazi nzuri. MC mwenzangu nisaidie hapo. Wajipange pale, wakisha jipanga ndio tutaachilia keki yao. Na sisi maharusi wengine tusongee huku. Tutapewa zetu. Moja itaenda pande hii kwa hii hema na nyingine itaenda pande ile na nyingine itembee kote kote. Basi naachilia rasmi keki ya watoto. Maharusi wanaume ndio wanaweza hii maneno. Hamtaangushwa na box. Watoto msisonge mbele. Basi kuna ngoma kama Charles. Kuna vijana wapo hapa. Ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo. Vijana wako wapi? Wakati anakuja. Ni dancers wako hapa. Twende kazi. Tunaendelea poa. Na DJ MC mwenzangu, sikuwai wa maneno mengi. Ndiye shughuli si yake kile direct ya. No ni damu zaida mono go tole kamera. Ndio zina wako anokula. Na kwa hiyo wapi sana mwa mono na kende mwa idia na guoko. Todo me idara yako na ni tola ni tomo do kai ya na kachanyo. Afunga tu hicho kama ndio macho. Unaangalia hivi ya. Ndio ndio kana ndio damu vero foro. Ndio leke ya dereli ya kugaidia do. Mwame era 26 ni kumbera kumbera. Kumbera kumbera na kumbeli ya doane. Na kuikalia kuikalia. Atiate kushikalia hau na mtesi karoraga andu ale matari na rangi moko gotire kuingira ngari mundu utari na rangi guo gotire kuhingura wira andu ale makoro me na rangi guo ndirenda kuheruga jeshi ino ni mwarusha wira mwega ndirenda kumuheruga muikare thireu tene ndirenda kuwaro kuri FC. God bless you so much. Majina asupta wagoi wa mwirori. Nega haruwa mahete wagi. Namu wage dhula. Aduwa goku. Kanade hati ya hii. Aduwa. Glory be to. Kanani wego kinye ujumbe kore ya kilingi. Utamchukua. Kwa kilingi. Kunja kunja hapa. Kwa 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 nataka kuimbia bwana na bibi harusi huu wimbo. Kwa hivyo tuwaruhusu tu. Murore nigeza tushoke hiyo gado. Tushoke hiyo gado wajari yenye oke tuliane matu. Hapo gereda kwa hiyo gasi. Wapi makofi ya Charles Jameni?
Aha, wapigia wa vijana makofi jamani. Unafikiri, unafikiri hata gini si. Wewe shika mkuu ya MC hata gini. Wacha uone, wacha uone. Wacha uone hiyo, wacha uone. Wacha uone. Ali, kuna hiyo kitu ya shida. Na hizo sasa nyumbani bwana. Kwa muzika mara mbili leo, acha usijaribu nyumbani. Sawa sawa.